Yo, welcome back kwenye kipindi chetu kile cha chipukizi wa pwani kwa mara nyingine tena leo. Tumekuja tena kuweza kupiga story na washikaji tofauti tofauti. Lakini pia kwenye lesson letu ni kwamba leo tunahitaji tofauti kati ya unafiki na umbea. Yaani swali letu kubwa ni kutofautisha kati ya unafiki na umbea. Tutakuwa na mshikaji hapa hapa, usiende mbali ili aweze kutujuza changamoto anazopitia, siku gani alianza mziki wake na mpaka sasa amefikia sehemu gani kimziki. Usikae mbali, tuko hapa hapa sehemu pekee ya kuwa ni Bidibadu TV na mimi ni Ramzi 254. Uzithamini zangu mboni, mwana wa mkiwa nimebaki na zitunza kwani wazuri suoni. Ila na ganda na kutata penzila na unanitusi anguoni. Na kukanya kanya wewe wanichoza kaguru doza la wangoni. Na afyo nipeleka unurumi mwenzangu. Nilikupigania mpaka jua lotosi kankutia kizani. Nasi kujizuie gani bidi ni fosili uli mwanani. Nika kupana usio kwa wauna wakusu nyikala kichwani. Moyo ninaofia ntaja kuingi ya lusi mile. Taipata nafu nisijani. Taipata nafu. Taipata nafu nisijani. Taipata nafu. Taipata nafu nisijani. Taipata nafu. Taipata nafu, nisijali. Taipata nafu. Siwezi kukuona wajabu imani yangu. Utabaki kwa nami penzi sifundo maswahibu tulia. Tuyajenge my darling, emu nipende ahalabu hivi we. Waoni wa zamani tuishi kabibi na babu sawia. Tujifike kitanzini na kulazimisha kwani unipende. Wa unaringia jina wanidhalilisha na kulisha sembe. Wezo mpunga sina masiki ukanyuma baby hata wande. Pepo na pofuma tena kai kibidi na sisi tusonge mama. Taipata nafu. Yo, hii ngoma bwana inaitwa Nafu, ngoma nyingine nzuri sana ya mshikaji hapa ambao amekuja nao. Tumekwambia leo tutakuwa na mgeni ambaye ni msanii ambaye bado ndo hivyo anajafikia pale sehemu ambao wengine wale watu wakubwa wapo. Lakini sasa ngoma yake inaonekana kuwa nzuri sana. So yeye atajuza ni nani na anatokea wapi, pia mziki ameanza muda gani. Mambo vipi bro? Poa bro. Safi. Fresh sana. Wanakuita nani? Wanitazo. Azop. Yeah. Azop unatokea wapi? Natoka zangu Diani Markazi kule. Sasa Azop, kawaida kwenye kipindi chetu huwa tuna swali moja ambalo huwa tunaliuliza kila kwenye kipindi. So swali letu ni kwamba utofautishe kati ya mnafiki na mbea. Mbea na mnafiki. Ongeza sauti kidogo alafu uone angalia kamera. Mbea ni mtu mwenye kachukua vitu hapa. Kileka kule, kileka kule, kileka huko. Huo ni mbea. Alafu mnafiki, vile mwenye. Yani, amesikia huku kitu hichi, huyo ndo gechengine. Huo ndo mnafiki. Na yule mbea anapitisha, anafikisha habari kabla hazijafika anaitwa nani? Sema kweli bro. Simfahamu. Okay, safi sana brother. Sasa, tuambie, safari yako ya mziki ilianza lini? Sikita mbo sana hivyo. Ilianza mwezi wa saba mwaka jana. Mwaka jana? Naam. Aha. Mpaka sasa. Ngoma ngapi ambazo umefanya mpaka sasa? Yaani tuseme kuna moja ndio ilitoka ambayo hiyo nafu. Au ndio peke yake. Zingine bado ziko. Yeah. Lakini zote ni saba kwa jumla zenye ziko. Zenye ziko. Ondoa ile moja ni nafu. Sasa nafu ni nani aliyotengeneza nafu? Aliyoproduce nafu, I mean. Producer aliyotengeneza hiyo nafu ni nani? Producer anaitwa Studio to DB Studio, iko pale Markazi pia. Alafu producer mwenyewe anajiita DB hivyo hivyo. DB. Yeah. Okay, safi sana. Sasa kuna changamoto ambazo mnapitia hasa wasanii ambao mko underground. Hivi ni changamoto gani ambazo zinawazuia sana kiasi cha kwamba mnachukua muda mrefu sana kutoka?
changamoto ni kupata manager mwenyeza kusimamia vizuri. Naam, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Alafu changamoto nyingine pia kuna yani hakuna yani ule ufundi mtu akwambia kwa morali hakuna. Naam. Sawa, so, na kwa watu kukubali wanachukua muda mrefu kwa. Kukubali ndio. Ngumu sana kukubali. Sawa, sasa mshikaji anayeangalia pale Bidibado TV sasa hivi anakusikiliza kwa makini na anataka kujua ni kwa nini wao wasanii wa wale wadogo wanakuwa na ngoma nzuri sana alafu ngoma mpaka kutusua inakuwa inachukua muda mrefu, ama kuna kitu fulani hapo ndani, sijui ni kitu gani ambacho pengine mtu ambaye watizama pale na mimi mwenyewe tunataka kujua ni kitu gani ambacho sana huwa kinakuwa kinafanya yani sijui ni sema ni uoga wa underground wale na kwa ni nini au kwamba kutoa kile kitu chake kwamba hiki ni best na watu kukisikia inachukua muda mrefu sana. Hapo huwa ni uoga kusema kweli. Yaani kule hatujiamini wengi, hatujiamini. Ndio maana wengi wako hivyo. Naam. Mbona unakosa kujiamini bwana? Kwa sababu wewe bado unachipukizi unaona. Udhaifu, yani mfano ujaenda studio ama yani ujaenda wakote, yani umetoa tu hiyo audio peke yake moja, mfano kama moja umetoa hiyo unaona. Sasa kule kwani kwa kupata watu kwa sababu uombe kwa goma langu hilo, hapo yani utakuwa na yani utaona kama yani hatakupa moyo, atakwambia uwezi mambo kama hayo, usitoogope vitu kama hivyo. Sasa nani ambaye ameku inspire kuingia kwenye muziki? Kuna kakaangu fulani ambao kwa sasa yake nilikuwa nasema madrasa au kufunzi. But sasa yuko Likoni. Yeye tu mama huyo kitambo alikuwa na wakati kwa madrasa alikuwa na mambo kama haya muziki hivi live. Sasa naye pia alikuwa anambia muziki, akanambia bro unaweza kwa mgeni wetu akaivani hivyo hivyo. Yeah, yuko kufunzi. Huyo pia anakani encourage kwa muziki. Kaivani nafahamu sana wale bwana. Naam. Kaivani huyo alikaribia kwenye muziki. Yeah. Na ni msanii gani ambaye unamwangalia unatamani sana uwe kama yeye? Kimziki. Natamani niwe kama Mbosso angalau. Kwa nini Mbosso? Kwa sababu ngoma zake huwa nazikubali. Yeah. Na unapenda sana mapenzi naona gani? Sana. Nimesikia nafuu hiyo ya mapenzi. Yeah. Sasa nafuu umesema umeachilia audio peke yake. Una mpango wa kuachilia video hivi karibuni ama muda gani ambao umepanga kuachilia video? Producer aende kama manager wangu na ni producer wangu. Ananiambia kwa hivi karibuni tutatoa video. Naam. Safi. Sawa, juzi tulikuwa na msanii kwenye kipindi cha Chipukizi wa Pwani na akatueleza kwamba changamoto kubwa ambazo zinaangusha sana Chipukizi ni maproducer, yani maproducer na kuwaga wanaangusha sana, wanachelewesha kuvuka. Je, hii changamoto hii kwako pia ipo ama ni wangu haipo lakini huwa ipo hizo? Producer na kuangusha vipi ama producer na kuzuia vipi wewe kuendelea? Producer uweze enda studio kwenye studio yake. Ukatoa yani utoe audio pale. Akwambia subiri kama siku fulani itakuwa imetoka. Ifike siku fulani usikilo yani usikie maneno mengine yamechukuliwa ni nini. Mfano kama msanii mwingine yeye aimba ule producer mpatie maneno na nilipo mimi mbaya. Kitu kama hivyo sababu producer wanatungua hapo kama hivyo. Sama producer sometimes anachukua mistari ambao umeimba anapata mtu mwingine. Yalipwa anapata mistari. Bana safi sana. Mtazamaji unayotazama Bidibado TV sasa hivi umeweza kusikia kabisa alichokisema huyu bwana hapa. Amekwambia changamoto zake ambazo anapitia, management nini. Kuna watu ambao ni manager mko hapo nje mnahitaji sana wasanii ambao wana uwezo mkubwa. Huyu bwana ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kama ulivyosikia ngoma yake hapo, na pia yeye changamoto yake kubwa ni ile kupata support na shangwe kutoka kwa washikaji, watu kukubali nini. Hapo ndo ataweza kuendeleza msanii wake vizuri. Pia amesema bwana anamfuatilia sana Mbosso, kwa hiyo anapenda sana awe kama Mbosso. Ila Mbosso maneno ya Kiswahili ndugu yangu. Maneno ya kipwani hayo. Kabisa. Uko nayo? Yapo. Uko nayo. Safi sana, hii ilikuwa Chipukizi wa Pwani na tukutane tena juma lijalo nikiwa nampisha bwana hapa aweze kutupigia tena ile ngoma kidogo ili uweze kuiona yule ambaye amefika kuchelewa kwenye hii kipindi. Mimi ni Ramzi 254, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bidibado TV, pia kuni follow pale Instagram kama Ramzi 254 na pia pale Facebook kama Ramzi 254. Bye bye. Uzithamini zangu mboni.
Mwana wa mkiwa nimebaki na zitunza kwa ni wazuri suoni. Hila na ganda na kutata penzi la na unanitusi ya nguoni. Na kukanya kanya wewe wanichoza kaguru doza la wangoni. Na vyo nipeleka unurumi mwenzangu. Nilikupigania mpaka jua la utosi kankutia kizani. Na siku jizuie kanibidi ni fosili uli mwandani. Nika kupana usio kwa wauna wagusu nyikala kichwa. Bidibaru TV, here is where you belong.